So tukaanza yani sasa hayo mambo ya ngono tukaanza vizuri na mzee. Na huyo mzee sasa anakaa kuwa na miaka mingapi? Anakaa miaka 60 kama sio 60 70. Ni mnene mwembamba? Ni mnene kiasi, sio mnene sana yani tu wakati. Kati? So na ukimwangalia hivyo naona kabisa huyu ni mzee kabisa. Tukawa tumeanza na yeye ngono vizuri. Kwa baadaye akakuja akaniambia kwamba inama. Alikutoa like mlianza naje? Ulikuwa umevalia nguo fupi ama namna gani? Mimi nilikuwa nimevalia tu nguo inafika hapa. Ilikuwa ni maelewano. Tumeelewana kwamba yani atanipa 500. Umeona sasa. So mimi nikaona ni pesa nyingi yenye itasaidia hata mama yangu. So tukafika tumeelewana, si eti kwamba amenilazimisha. Tumeelewana. Vile sasa tulianza vizuri. Leo tukawa tumetoa nguo vizuri, tukaanza hayo mambo. Baadaye sasa akaniambia sasa inama. Nikawa nimeinama. Akaanza tu vizuri. Ikafika mahali sasa akawa sasa ameniweka sasa kwa mkundu. Kwa mkundu? Like kwa makalio? Nini sehemu ya kupitishia kinyesi? Nikawa nimeshtuka. Nikamuuliza, wewe umepitisha wapi huko? Akasema wewe inama. Hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakula Show, bringing you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest ambaye ako na kisa cha maisha yake ambacho angependa kutudokezea siku hii ya leo. Karibu sana kwenye show. Kwa majina ni nani? Asante. Kwa majina Lucia Cynthia Wamboi. Lucia Cynthia Wamboi, karibu sana na hapa ni Bob Shakula Show. Asante kwa hatua jasiri ambayo umechukua kuja leo kuongea story ya maisha yako. Ningependa basi tuanze story yako. Asante. Sorry. Story yangu nimezaliwa Korogocho, Kilogonibi. Korogocho, Nairobi. Coach, unatoka Coach. Nimelelewa hapo. Ile nilizaliwa nimekuwa nikakuta mama yangu ako na shida ya macho. Vile nilianza sasa kujijua vile nilifikisha miaka 10 nikauliza mama yangu, "Mam, kwa nini uko na shida ya macho?" Akaniambia, "Mimi shida yangu ya macho ilinitokea nikiwa na mimba yako." Tuko madada 3, lakini kwa bahati mbaya hao Mungu aliwachukua. Sasa nikabaki mimi. Amenilea mpaka nikafikisha miaka 10. Akiwa na shida ya macho. Nilimuuliza kwa nini, mbona, na baba yuko wapi? Akasema baba yangu alimkimbia akiwa vile sasa alianza kugonjeka macho. Akawa amemkimbia. So amenilea hivyo, hakuweza hata kunisomesha. Baadaye vile nilifikisha miaka 14 nikakutana na kijana. Baada ya kukutana na kijana miaka 14. Miaka 14. Vile nilifikisha miaka 14 sasa tukakutana na huyo kijana. Akaniambia atanioa mimi na tunze mama yangu. Katika ile hali, kwa sababu tulikuwa na maisha magumu, mimi sikukataa. Nikawa nimekubali. Baadaye bila alinioa, tukakaa, nikakuja nikapata mimba. Vile nilipata mimba, tukalea mpaka nikazaa. Tukalea huyo mtoto wa kwanza. Vile tulilea, vile alifikisha mwaka na mwezi 1, nikajipata tena na mimba nyingine.
ni vile sikujua vile mtu anaweza kujikinga, kujizuia mimba ni ya kupatikana mapema. So baadaye nimelea hiyo mimba ya pili mpaka nikawa nimezaa tena. Ile nilizaa tukalea huyo mtoto, amekuwa amefikisha miaka 6. Madharau sasa ikawa imeanza. Kijana akaanza kunifanyia madharau, wasichana. Na katika nijue kwamba yani ameanza madharau sasa, akawa halali ndani ya nyumba. Yani saa zingine akuja akiwa mlevi, wakati mwingine akuja aanze kukugombanisha na kukupiga pia. Sasa baada ya hapo mimi nilivumilia. Kwa baadaye akakuja akaniletea mwanamke ndani ya nyumba, anasema kwamba ni sister yake. Sasa vile alimleta tukaendelea kukaa, mimi nikijua huyo ni dada yake. Ni dada yake. Sasa na ulikuwa umejiuliza kwa watu wa nyumbani kama ana dada, ama ulikuwa umekutana na familia yake before ama bado? Sikuwa nimekutana na familia yake. Yani yeye tulikutana tu na tukapanga na tukaoana hivyo. Na tukapata watoto. Hivyo uliamini tu ni dada yake? Na hata yeye mwenyewe alikubali ni dada yake? Sasa tukaendelea kukaa na huyo dada yake. Siku moja nikatoka nikaenda sokoni nikapita nikanunua maziwa dukani, nikakuja sasa kwamba niende nikatayarisha chai. Ile kuenda kuingia hivi, nikaingia nikawakuta wako wote kitandani wanafanya ngono. Kitanda chenu ama chetu sasa. Uchi kabisa. Sasa mimi nikamuuliza, "Si ulikuwa unasema huyo ni dada yako? Sasa imekuaje tena nawakuta kwa kitanda tena mnafanya mambo kama haya?" Sikuvumilia, lakini niliishiwa nguvu. Sasa nikaanza tu kupiga kelele. Watu kweli waliingia. Nikaona tukasuluhishwa hayo maneno, yakawa yameisha. Huyo msichana akawa ameenda. Bila alienda yeye akaishi sasa ile kuniomba msamaha kwamba naomba unisamehe, sitarudia tena. Mimi kwa sababu sina jinsi na anatusaidia na anasaidia mama yangu, nikasema acha nivumilie kwa sababu sina pa kwenda. Sina jinsi, yani nikabidi tu nimevumilia hivyo vyote. Nikavumilia nikaishi. Baadaye mpaka mtoto wa pili sasa akawa amefikisha mwaka na miezi 3. So hiyo mwaka na miezi 3 vile alifikisha tena nikajikuta na mimba nyingine ya 3. Nikamwambia kwamba mimi niko tena na mimba ingine. Hapo sasa alionyesha kabisa sasa madharau vile nilimwambia, akanyamaza, hakuongea, katoka kaenda. Vile alienda akawa yani sasa hata ile kuongea ikawa hakuna kabisa. Ikawa tu yani yeye sasa anakuja anaenda. So ikawa ni makelele. Siku moja kaja akiwa mlevi. Akaanza kugombana, yani ikawa ni vita sasa. Akanitupia vitu nje, toka na uende kabisa mwana. Sitaki kukaa, nakaa unazaazaa tu kama umbwa. Sitaki mwenye anazaazaa, mwanamke gani wewe unakaa unazaazaa tu kama umbwa. So ametupa vitu vyangu vyote nje. Na watoto pia na akafunga mlango. Kaingia kulala. Sasa mimi nikaona nitaenda wapi? Nitafanya nini? Ikabidi sasa nimechukua watoto wangu na nguo zangu nikarudi tena kwa mama yangu. Vile nilirudi kwa mama yangu nikawa ikabidi tu nimemuelezea mama kuko hivi na hivi na hivi, nimefukuzwa pamoja na watoto. Akaniambia usikate tamaa. Wewe acha tu tulee hao watoto, nitawakuza vile kama wewe vile umekufikia hapo, nimekulea mpaka umekuwa. So
Baadaye sasa tukalea wale watoto kwa shida. Ila sasa na hiyo mimba bado nilikuwa ikaendelea kuwa kubwa, ikaendelea mpaka vile sasa ikafikisha mwaka, ikafikisha sasa miezi 5 sasa hiyo mimba. Nikawa nimeanza yani ile shida sasa, ikawa hakuna chakula kwa nyumba na tunadaiwa nyumba ya wenyewe. Nikaanza kuenda kibarua mimi sasa ya kufua. Napata unga naleta, kiendo ulipo hata 300 unakuja unanunua unga au 200 unaleta unga. Hivyo nikaendelea hivyo mpaka vile sasa ilifika muda sasa miezi 8 ile kuinama uwezi. Au nikawa nimeachana na hiyo, na kazi nayo ikawa imesumbua kidogo. Kwa baadaye nikawa nimekaa sasa, ile shida sasa ikafika mahali. So ile kulala na njaa sasa ikawa ni shida. Sasa mama yangu akaona achukue yani achukue maamuzi ya kwenda barabarani. Anaonaga watu wakienda barabarani, akachukuana na yule mtoto wangu mdogo, naenda kukaa barabarani. Mama yako? Vile alianza kwenda kukaa barabarani, wanakaa wakifa, wanaomba pesa. Anaomba pesa sasa, nyingine akuje na 100 au 200. Maisha yakawa magumu hivyo mpaka nikafika mahali nikazaa. Ikaendelea hivyo. Tumekaa sasa ikafika mahali yani ikawa kulipa ile nyumba sasa miezi zimekuwa nyingi. Mwenyewe anataka pesa na hakuna pesa, na sina kazi. Saa hizo niko na mtoto mdogo na hao wengine wanahitaji kula. Sasa mama yangu akasema Mungu tu atasaidia, tutapata nini? Kazi. Tukaendelea hivyo kulea ile mtoto. Sasa alikuwa mimi nikawa sasa nimerudi ile kibarua, nikawa naifanya narudi. Ikafika mahali kibarua ikakosekana kabisa sasa. So mtoto naye sasa amekuwa. Ile sasa kibarua ilikosekana, ikawa sasa hata mwenyewe sasa hata ile kutusikiza, maana tulikuwa tunapata kitu kidogo, hata unampa hata 200. So ikafika mahali tukafukuzwa hiyo nyumba. Vile tulifukuzwa hiyo nyumba, kuna mama akasema kwamba fanyeni hivi, kujeni mlale hapa hata siku moja. Angalau juu sasa mtafanya nini, mtaenda wapi, mtawapa siku ya leo mtalala hapa, ile mtatafuta pa kukaa. Sasa akawa ametusaidia kwa siku moja. Tukawa tumelala hapo. Kesho yake nikasema mama, Kenya tutafanya ni tuende barabarani tena tuone kama Mungu atatujalia tupate pesa. Tukawa tumeenda. Vile tulienda barabarani, akawa amekaa, ile Mungu akamjalia akawa hiyo siku amepata 500. Sasa hiyo 500 nikamwambia mama, fanya hivi, hii 500 tutafute nyumba, tutamwambia na huyu, tutaongea na yeye kama tutamlipa, tutammalizia tukiwa humo. Ni kweli ilibidi nimetafuta nyumba. Nikawa tumempa hiyo 500. Saa hizo hatuna hata pesa ya kula. Tukamlipa hiyo 500. Tukawa tumeingia, ilikuwa nyumba ni 700. Tukawa tumeingia, juu hatukuwa na vitu nyingi, ilikuwa tu ni mattress na vyombo hivyo. Tukawa tumeingia. Tukaanza tu hivyo maisha na hao watoto. Kwa baadaye huyo mtoto wangu wa kwanza akakuja akaanguka. So mkono ukakuja ukawa umevunjika. Vile ulivunjika mkono, ikabidi sasa tumempeleka hospitali. Vile tulimpeleka hospitali akafungwa mkono. So bili ikakuja 16,000. Tukakosa kwa sababu sasa hatuna kazi. Mama vile bili ilikuja ikiwa kubwa, akasema kwamba
mimi nitajaribu, labda nitajaribu hii kazi ya barabara tuone kama inaweza kutusaidia. Naam. Sasa akawa mamangu ameenda, mimi sasa nikiwa na huyo mtoto hospitali. Hao wengine ndo akabaki na yeye vile. Sasa wakawa alienda hiyo siku moja, hakupata kitu, akawa amepata 200. Naam. Bila alipata 200, alikuja akiwa amesema hapa, hata hiyo pesa sioni kwenye itatoka, tutafanya nini? Kamwambia mama, sasa tutafanyaje? Na hiyo pesa mimi nilikwambia barabarani hatuwezi tukaifikisha hiyo pesa. Nikawa nimemwambia kwamba Kenya tutafanya mamangu, tuombe tu msaada tuweze kusaidiwa ili mtoto tutoke hospitali. Na ni kweli tukawa tumeenda kwa daktari mkubwa, mamangu akawa tumeongea katika ile daktari mkubwa kuongea na yeye. Alikubali, akawa ametusamehe, akawa ametuachia tukatoka. Vile tulitoka tukakaa, ile pesa sasa hakuna ile ya kumpeleka tena hospitali kwenda kutolewa ile bandage. Ilibidi tumtoe tu hapo nyumbani tumkate. Vile tulimkata sasa akawa ule mtoto mkono haukurudi vizuri hapa. Ni mfupa sasa ukawa kuna mfupa umechungulia hivi, afu mkono mwenyewe umepinda hivi. Sasa tukasema tutafanyaje? Akasema mamangu, labda tuwe tunamsugua hata kama ni Karuma, tuwe tunamsugua tu. Sasa tutafanyaje na hatuna pesa ya kumpeleka hospitali? Kamwambia haya, lakini tujaribu, ila mimi sioni. Haya, tukaendelea hivyo. Tena mimi nikaendelea na hiyo kazi ya kibarua huku, huyu mtoto mkono bado. Hii kibarua ni kwenda kufua tu? Kufua tu, nafua narudi. Maisha sasa yakatukalia ngumu. Tukakaa tukaendelea hivyo, mtoto mkono wake haukurudi sawa. Mimi nikaendelea kupiga kibarua, ikafika mahali nikashikana na group sasa za wanawake wasichana sasa. So tukaanza ile kuvuta bangi. Vile tulianza ile kuvuta bangi, siku ya kwanza, kwa sababu sikuwa nimetumia, kwanza waliniambia twende huku. Tulivyoenda wakaniambia shika leo, hebu jaribu hii. Na ni kweli, kwa sababu mimi naona kweli wanatumia hiyo kitu. Nikaona hii ni kama sigara tu. Nikawa tumeanza kuvuta, tukavuta. Kumbe sikujua nimevuta, kumbe imepita kiasi. Ila mimi haikunionyesha muda huo. So nikakaa kidogo, nikajisikia nikawa na furaha tofauti na siku za nyuma. Nikaona mambo yote yamekuwa sawa. Ule huzuni, maana nimeishi kwa huzuni. Nikaona nipo sawa kabisa. Ile sasa nilijisikia niko sawa. Mimi nikaenda nyumbani. Kufika nikaingia ndani. Ile kutoka sasa kwamba nimetoka nje. Kutoka nje tu nilikuwa kama nikasikia nimepiga nduru, kwa sauti ya juu kabisa. Zile bangi sasa zinanionyesha hivyo. Nikawa nimepiga nduru, ndo mamangu akatoka nje, anakimbia, hata kidogo anguka, anasema nini umefanya nini? So ile fahamu ikakuja kidogo, nikarudi ndani. Vile nilirudi kwa nyumba, sikufika nilifika, nikainua hivi mattress, nikalala chini yake. Kulala chini yake nikajifunikia na hiyo mattress. Sasa mattress ikawa kama blanketi. Nikawa sasa ninapiga nduru, napiga nduru hivyo, nalia mpaka majirani wakajaa. Vile walijaa wakashindwa kani nimefanya nini. Mamangu sasa nikulia tu, anashindwa nimefanyaje. Akili ikawa ni kama vile nimechizika. So vile sasa ile nduru, kupiga nduru, kulia, kucheka, unapiga nduru, unalia, unacheka hivyo.
Sasa wakashindwa vile walijaa au majirani, sasa wakashindwa watanifanya nini. So mwingine vile alinifunua na siku anataka kufunuliwa hiyo mattress. Vile alinifunua ikawa yani akasikia ile harufu sasa ile ya bangi. Mama yako? Jirani. Juu sasa majirani walikuwa wamejaa humo ndani. Akawa amesikia, akamwambia Mama Lucy, si mtoto wako anakaa kama amevuta bangi na hii ni kama bangi. So vile waliona sasa nimezidi yani ni kupiga nduru, nalia, nacheka. Ikawa wamenipea maziwa, wakanipa maziwa wakanimwagia na maji. So nilichukua masaa kama 3 ndo fahamu sasa zikaanza kurudi. Sasa vile zilianza kurudi, mimi nikashtuka, nikashangaa, mbona huko kwetu watu wamejaa hivi? Kuna nini? Mama wangu tu sasa yani ni kusema tu nimefanya nini, yani ni kulia tu sasa. Ni mtoto wangu amefanyaje? Hiyo ni bangi na hajawahi kuvuta bangi. Ikawa hivyo, nikawa ni sasa nimeachana na hizo habari za hiyo bangi. So siku ya kwanza nikashinda hivyo, nikakaa bila kuvuta bangi tena, nikarudia tena. Sasa katika ile bangi sasa ikawa ina nani sasa, ikawa kama mazoea sasa, ikawa imenizoea sasa. Hata ile kuniharibikia kuchizi hakuna. Tukaendelea hivyo, nimekaa. Baadaye nikaona maisha sasa yamekuwa magumu. Sasa hapa tutafanyaje? Kazi sina, watoto wananiangalia, nyumba nayo pia inahitaji pamoja na mama yangu. So nitawasaidiaje? Aje. Baadaye nikaona tu kwamba hivi sasa nitafanyaje? Tukawa sasa wale wasichana wale marafiki zangu sasa tulikuwa 3. Wakaniambia, we twende huko. Tunataka kusaidia mama yako na watoto wako. Sasa utakaaje kama mzigo kwa mama yako na watoto? Wanakuambia muende wapi? Sasa bila aliniambia twende huko, tukawa nimewafuata, tukaenda mpaka club. Bila tulienda mpaka club, tukafika, tukanunua pombe tukakunywa. So tukaanza sasa ile kucheza klabu, mna dance. Kwa baadaye kulijua watu 3. Sasa baada ya kuja hao watu 3, so kila mtu sasa, hao wenzangu si wamezoea mimi. Hao watu 3 vile walikuja wakawa wametugawana. Watu wanaume sasa. Wakawa wametugawana. Huyo mwingine, wengine walikuwa ni wanaume tu, wakati mwingine alikuwa mzee kabisa karibu miaka 60 70 hapo. Wakawa mimi sasa akawa amenichukua huyo mzee. Mimi sasa nikawaambia wenzangu, nikawaambia mimi najua hii kazi sijui. Akasema wewe enda na huyo mzee, tutakutania nyumbani. Mimi baadaye sasa, baada ya kuenda na huyo mzee, tukafika akalipa chumba, tukaingia. So tukaanza yani sasa hayo mambo ya ngono tukaanza vizuri na mzee. Na huyo mzee sasa anakaa kuwa na miaka mingapi? Anakaa miaka 60, kama sio 60 70. Ni mnene mwembamba? Ni mnene kiasi, sio mnene sana, yani tu wakati. So na ukimwangalia hivi unaona kabisa huyu ni mzee kabisa. Tukawa tumeanza na yeye ngono vizuri. Kwa baadaye akakuja akaniambia kwamba inama. Alikutoa like mlianza naje? Ulikuwa umevalia nguo fupi ama namna gani? Mimi nilikuwa nimevalia tu nguo inafika hapa. Ilikuwa ni maelewano. Tumeelewana kwamba yani atanipa 500. Umeona sasa. So mimi nikaona ni pesa nyingi yenye itasaidia hata mama yangu. So tukafika, tumeelewana, si eti kwamba amenilazimisha. Tumeelewana.
vile sasa tulianza vizuri. Leo tukawa tumetoa nguo vizuri, tukaanza hayo mambo. Baadaye sasa akaniambia sasa inama. Nikawa nimeinama, akaanza tu vizuri. Ikafika mahali sasa akawa sasa ameniweka sasa kwa mkundu. Kwa mkundu? Like kwa makalio nini, sehemu ya kupitishia kinyesi? Nikawa nimeshtuka. Nikamuuliza, wewe umepitisha wapi huko? Akasema wewe inama ni hivyo. Nikamwambia hapana. Yani pale kwanza alivyopitisha hivyo ikawa yani sasa ninahisi maumivu makali, uchungu. Nikamwambia wewe fanya hivi, tuachane tu, hata hiyo 500 siitaki. Akasema wewe, yani ikawa sasa ni kama vita. Yeye ameng'ang'ana kabisa na hataki kutoa hapo. Na amevalia mpira? Alikuwa amevalia mpira. So ikawa sasa ni yale maumivu sasa, ikawa yani badala yani ilikuwa ni kitandani sasa, tukawa ni kuvutana sasa. Ni ile siwezi kujitoa, sina nguvu. Ikawa sasa ni mvutano pale, yani sasa ikawa ni kama vita vile. Sasa ilikuwa ni kitandani sasa, ikawa sasa tumeangushana chini. Amenishikilia tu, yani najaribu kujitoa pale, amenishikilia tu mpaka alipomaliza yani. Na anayepitishia nyuma? Mpaka alipomaliza. Yani nilianguka tu, yani nilihisi maumivu makali huu mgongo, yani ukawa ni kama umekatika. Yani nikawa najihisi vibaya, yani nikalala. Aliniacha nikiwa tu nimelala hapo chini, sikuweza kuamka. Na akatoka na kaenda, na hakuweza kunipa hata hiyo pesa. Mimi vile kulikuwa asubuhi kukakucha sasa. Vile kulifika asubuhi nikatoka, nikawa nimeenda nyumbani. Yani ile break sasa ya mgongo hakuna. Ni ile sasa unakaa tu na nyamba hivyo. Ni kushuta tu. Yani ikawa tuseme wakiingisha huko nyuma inaharibu. Inaharibu yani misuli. Yani zile mishipa ni kama zinalegea, zinakuwa hakuna sasa. Sasa hata yani nilitembea hivyo yani kwa maumivu makali sana, nikafika mpaka nyumbani. Sikutaka mama yangu ajue kenye nimefanyiwa na watoto pia. Bila nilifika nyumbani, nilifika nikajilaza kidogo, nikachemsha maji, nikachukua na chumvi kidogo, nikawa nimejikanda, nikaenda bafuni nikajikanda, nikaendelea hivyo kujikanda hata. Lakini sasa ile ambayo mama yangu alikuwa anashindwa ni kwa nini nakaa na jamba ovyo tu, nikunyamba tu yani. Kumbe ni mzee alikutembelea vibaya sana, alikukunja mpaka ukainamishwa. Sasa mama yangu vile sasa alikuwa ananiuliza uko na shida gani? Nikamwambia kuna mimi labda tu sema tu sijui sasa mimi labda ni ugonjwa tu au vile nilizaa sikuwa nimepona vizuri. Sasa ikawa tu hivyo. Nikaendelea mpaka nikapona. Baada nilipopona nikawa sasa ile hali sasa ya kutafuta maisha. Kawa tu nafanya kibarua, japokuwa kibarua hakuna, unaenda unaulizia. Upate ukose, ikawa tu ni hivyo sasa maisha yangu. Kwa baadaye nikasema kwamba hii kazi ya kujiuza, kwa sababu hata sijaona faida yake nimepata maumivu. Nikawa nimetafuta kazi na huko Garissa huko nikapata kazi. Garissa? Vile nilipata kazi ya nyumba. So vile nilipata hiyo kazi ya nyumba ya kuishi sasa huko. Nikawa nafanya kazi, nikaajiriwa kweli, nikawa nafanya kazi. Nimefanya kazi na mtumia mama yangu ili asaidie wale watoto.
Nikaendelea hivyo, ikafika mahali huyo sasa bosi wa mwanaume sasa. So akawa ananionyesha ile sasa ni kama vile ananipenda yani. Ni ilikuwa kazi gani? Ya nyumba sasa. Bosi mwanaume anakuonesha vipi anakupenda? Sasa ilikuwa ni hivi. So alikuwa ameoa, ako na bibi. Ilikuwa vile sasa nijue mimi dalili ya kwamba ananionyesha kwamba vile ananipenda. Ile sasa anaweza juu ilikuwa ni ya kuishi huko. Anaweza kukuangalia macho ingine. Yani macho ni kama ya love vile. So unainamisha kichwa, na sikuwa napenda sana sehemu ambayo wenye wako nikae hapo. Nilikuwa napenda nikitenga niende jikoni au nikae huko chumbani wamalize kula niende nikatoe vyombo. Sasa ikaendelea hivyo huyo mwanaume mpaka ikafika mahali akakuja akaniambia kwamba unajua Lucy, mimi nimependezwa na wewe. Ungekubali tukue marafiki na bibi yangu asijue. Nikamwambia hapana, mimi hiyo kitu haiwezekani. Kwa sababu mimi hapa nimefuata kazi tu. Vile sasa nikaendelea hivyo. So sikumwambia yule bibi yake kwamba bwana yako ameniambia hivi, mimi nikaendelea na kazi. Sasa ikawa yeye wakati mwingine anaweza enda kazi akuje mapema. Akikuja mapema, so ukiwa jikoni anakufuata. Ukiwa uko jikoni anakufuata. So inabidi tu utoke, kama ni kazi tu namwambia nafanya kazi, acha nimalize kwanza, naomba tu niache juu bibi yako anaweza kuja atukute hapa. So akaendelea hivyo, wakati mwingine aache kwenda kazi. Ikafika mahali kuna siku alisema yeye ni mgonjwa, hawezi kuenda kazi. Bibi yake akaenda kazi hiyo siku. Vile alienda hiyo siku, yeye akabaki, mimi nikapika chai, nikamuitia chai, nikaenda kumuitia chai, tayari nimesha tayarisha hapo, nikaweka hapo kwa meza. Akasema haya, alivyokuja akakunywa chai. So mimi sasa nilikuwa kwa chumba changu sasa. Vile amemaliza kukunywa chai, akakuja mpaka kwenye chumba changu akaniambia kuja utoe vyombo. Akagonga, kuja utoe vyombo Lucy. Nikamwambia haya. Ile kwenda kufungua alikuwa tu hapo kwa mlango. Kwenda kufungua hivi akaniingiza na huko kwa chumba. So vile aliniingiza huko kwa chumba, nikamwambia inakuaje tena unaniingiza huku kwa chumba? Akasema najua mimi nakupenda. Nikamwambia hapana, mimi sitaki hayo mambo. Akasema hapana, wewe tufanye tu kwa leo, lakini siku nyingine tutaona. Nikamwambia hapana. So ile kubishana sasa ilibidi amenitoa nguo huyo mwanaume. Ikawa sasa yani amenifanya ngono kilazima sasa, bila kupenda kwangu mimi. Na alikuwa ni bosi. So mimi vile alimaliza hivyo, alifanya na wewe ngono tu pale pale. Ukupiga hata nduru? So nilikuwa singeweza kupiga nduru kwa sababu pale nimeandikwa tu kazi. Si unapiga nduru kwa sababu yako wewe mwenyewe, so usalama wako. Sasa mimi sikuweza kupiga nduru, yani nikaona hata nikipiga nduru nitaharibu kazi yangu. Ulitaka uendelee tu kumpea vitu hapo basi? Hapana. Sasa sio hivyo. Lakini sasa ilibidi tu juu sasa yeye aliniambia kwamba yani akaniambia tu yani hiyo kitu na tufanye tu. Sasa ikabidi tu yani tumefanya tu hivyo. So mimi hata ile akili ya kusema kwamba nipige nduru sikuwa nayo juu nilikuwa naogopa ile kazi yangu itaharibika. Alafu ameniambia ni kwa leo tu na ameshanitoa nguo tayari. So mimi nikaona bibi yake akikuja itakuwa ni mambo mengine tena.
tukawa amemaliza mambo yake. Nikakaa, lakini nilikaa kwa mawazo sana, nilikuwa na stress. So hiyo siku bibi yake vile alikuja akaniuliza, Lucy, mbona uko na stress? Nikamwambia hapana. Kwa nini, mbona ukaagi hivyo? Nikamwambia hapana, niko sawa tu. Nikaendelea kukaa hapo kwa sababu huyo bosi huyo sasa mwanaume alitaka Kenya alikuwa anakitafuta. So ikawa sasa mimi ikawa ni kama nimejiwekea siri sasa. Baada ya hapo nikawa sasa nikawa nikajikuta mwezi vile uliisha. Nikajikuta yani kumbe tena nimeshika mimba ingine tena sasa ya 4. Huyo mwanaume amenipea mimba. Nikashindwa sasa nitafanyaje? Huyo boss. Nikashindwa sasa na nitafanyaje juu kujua kwangu mimi kwamba niko na mimba, nilianza kuhisi uchovu, yani kichevuchevu, kutapika vile, lakini singependa huyu bibi yake ajue kwamba nimelala na bwana yake. So mimi ikawa nimeomba nikamuomba anipatie ruhusa tu niende nyumbani nikaone wazazi huyo sasa bibi yake. Vile nilimwambia anipe ruhusa, akasema kwamba nifanye kwanza huu mwezi uishe, hata yani huo mwezi mwingine ataona kama atanipa ruhusa wa kwenda nyumbani. Nikawa nikaendelea kufanya kwa kujificha, lakini sikutaka ajue. Sasa baada vile niliendelea kujificha hivyo, kuficha ile mimba kwamba nisijulikane. So ilifika mahali sasa nikamwambia hata huo mwezi sikumaliza, nikaona sasa bado tu huyo bwana yake bado ananitaka tu kimapenzi yani. Nikaona hapana, acha tu, maana siku moja atakuja tukute bibi yake itakuwa tena ni shida nyingi, kuna kukufa mimi, so anaweza niua. Nikaona acha tu nifanye nimuombe tu tena nimwambie. Bila sasa nilibidi nimemuomba kwa mara nyingine, akakataa. Nikamwambia unajua boss, mimi huyu bwana yako anipeleki vizuri, ni hivi na hivi. Ananitaka yani. Bila alisikia hivyo, akaniambia eti anakutaka, ulianzaje au mlijuaje? Amuelezea, lakini sikumuelezea kwamba tulifanya mapenzi na yeye. Sikumuelezea, nikawa nimeficha. Vile alisikia bwana yake ananitaka, kaniambia sasa basi itabidi uende nyumbani kwanza, nikikuhitaji nitakuita. Akawa amenipatia fare ya kwenda nyumbani na akanipea 1,000. Kaniambia sasa enda, nikikuhitaji nitakuita. Mimi nikawa nimemwambia sasa na mshahara wangu, akasema mshahara wako nitakutumia nitakapo kukuita. Sasa nikikuhitaji na mshahara wako nitakutumia hata ukiwa huko nyumbani. Kamwambia haya, nikawa nimeenda nyumbani. So baada ya hapo hiyo mimba sasa ya 4, sikutaka mama yangu ajue kwamba niko na mimba ingine na watoto wako nao hapo. So nikaanza kutafuta dawa sasa ile nitoe mimba. Nikawa nakunywa hizi maruvela ili nitoe mimba, hakuna. Yani nikawa nakunywa yani dawa yenye kali kabisa, najua hii dawa itatoa, ikawa ni hakuna. Nikaenda ikabidi nimeenda kwa chemist nikauliza dawa. Vile niliuliza dawa nikaambiwa sisi hiyo dawa tu hatuna. Lakini kenye tungekushauri wewe tu. Nikawa sasa mimba ikaendelea kukua kubwa. Sasa nikashindwa, mama yangu akijua sasa atakuwa na stress sana. So
Nikawa najifunga hata kukula, sasa ninakunywa tu hizo madawa. Haikutoka. Lakini mwishowe ulizaa? Mwishowe ikabidi sasa nimwambie mama yangu kwamba niko na mimba. So mama yangu alihuzunika tu. So nikalea hiyo mimba mpaka nikajifungua. Vile nilijifungua nikakaa nyumbani hapo, nikawa nimetoka nikakutana na rafiki yangu akaniambia twende Nakuru tukatafute kazi. Kuna kazi huko. Nikamwambia sawa. Nikamwambia na fare sina. Akaniambia usijali, fare nitakulipia. Tukawa tumekuja mpaka Nakuru, tukaenda mpaka Nakuru. Vile tulifika Nakuru, sasa mtoto amekuwa mkubwa kiasi. Au sasa watatu wako huko kwa mama yangu. Vile sasa tulifika Nakuru, tukaanza kazi ya kuwa tunaenda kulima. Tunalipwa. So nikienda siku 2 unalipwa siku 1 ni 300. Tukaendelea hivyo, maisha yakawa afadhali kidogo, angalau kwa sababu naweza kuwasaidia hata wale watoto wengi. So nikaendelea hivyo na hata, lakini ile kazi sasa ya kujiuza sikuwa nimeiacha vile. Juu sasa hiyo 300 haiwezi kunitosheleza na itosheleze wale watoto. So mimi nikaendelea hivyo, unaenda kujiuza tu. Najiuza na huko ni asubuhi nikiamka naenda kibarua. So ukikutana na mwanaume anakupea kitu kidogo unaenda na yeye. Ikawa ni hivyo, ikafika mahali sasa kibarua hiyo ikaisha sasa. So tukakaa sasa kwa stress, sasa nikajiingiza tena kwa pombe. Kukunywa mpaka hizi chang'aa. Bila sasa nilijiingiza kwa pombe juu ya stress. Sasa nikaendelea hivyo na pombe. Kaona juu ilifika mahali huwezi tembea kama hujakunywa pombe. Au huwezi kukaa upige story kama hujakunywa pombe. So nikaona maisha yangu ni kuharibika sasa, yameharibika kabisa. Na wale watoto bado wananihitaji. Ikawa sasa nikamwambia sasa juu kazi imeisha hapa, tutafanya nini? Na unaona saa hii penye tumefika ni pabaya. Hii chang'aa, tunaona wamama juu wengi wameharibikia kwa chang'aa, hata ajielewi. So akasema wewe usijali, mimi madili yangu ni mingi. Sasa nikamwambia tutafanyaje? Akasema ngoja. So tukaendelea hivyo, tukakaa hapo huku nikijiuza. Huku sasa nimeacha sasa hata kutuma pesa ya kusaidia wale watoto. Ikafika mahali akaniambia huyo rafiki yangu, unajua mimi kuna sister yangu hapo hapo Naivasha. Kuna sister yangu hapo Naivasha. Kuna kazi nasikia zinapeanagwa za kampuni. So amesema kama tunaweza enda tukaone kazi. Kaambia sasa tutaendaje? Fare yenyewe hata hatuna. Akaniambia wewe kwenye tunaweza tutafanya tutaona. So tulijibana sasa tukawa tumekuja mpaka hapa Naivasha juu tulijibana ile kusema tumejiuza upate hiyo 200 na hapa ni bei rahisi, alafu tunakuja kwa sister yake hatuna shida. So ikabidi tumekuja mpaka hapa. Vile tulikuja mpaka hapa tukakaa, nikamwambia kwa hiyo kazi tunaipataje? Tumetafuta, tukaambiwa vile tulianza sasa ile kuitafuta sasa. Na sister yake yeye alikuwa anaenda mlimani kumbe. Malizia sasa. Baada ya hapo akatuambia tuwe tunaenda huko mlimani. Tukawa tukawa ile kuenda sasa kuchimba hizo viazi, tukawa tunaenda. Nikamwambia na hiyo kazi ya kampuni ulikuwa unasema, tukaitafuta hiyo kazi ya kampuni, tukaambiwa hiyo mpaka ukuwe na good contact
na KRA na NHIF nayo inapatikana kwa pesa nyingi, na saa hiyo hatuna pesa. Na sina pesa ya kusema kwamba nitachukua hizo vitu. So vile sasa imekuwa ngumu, mimi nikachukua nikasema wacha nianze hii kazi ya melon tuone kama inaweza saidia. So nikaanza hiyo kazi ya melon, kuzungusha melon. Vile nilianza kuzungusha melon huku nazungusha wakikula melon, na hiyo kazi ya kujiuza bado mpaka sasa hivi ndio niko na hiyo kazi. Ndio unajiuza bado? Huku nauza melon. Sasa hizo unaanguka na melon na bado unajiuza. Of which si kupenda kwako, si ndio? Si kupenda kwangu. Sababu hiyo ndio kimekuwa kitega uchumi. Sawa sawa. Ni vizuri kujituma, hata kuja kushare story yako hapa, si eti watu watakuhukumu. Nimekuwa naangalia saa na vile video inajipanga pale. Na ina imani ya kwamba kuna watu wamekusikiza na wataweza kusaidia, si ndio? Mtu pengine angetaka kusaidia, atakupata kwa nambari gani ya simu? Namba ya simu ni 07 58 86 27 89. Rudia. 07 58 86 27 89. Majina ni Lucia Cynthia Wamboi. Lucia Wamboi. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki. And to my esteemed viewers, thank you so much. Hope the video ilikuwa sawa, haija tilt. Till we meet again, it has been your great host Bob Shakwila, and this is the Bob Shakwila Show. To support Cynthia mahali popote ambapo tutaweza. Hadi wakati mwingine, and if you want to see such success stories hawa wasichana na vijana pia, utazipata pale kwenye channel yetu. Just join the channel, ziko pale as special videos for the joined members. Thank you so much. God bless you. Bye bye.